bunda. Ukipewa kakitatu. Teddy B, kazi mzuri. Kazi safi. I tell you. Oh. Kuna vile yani. Pitson ukiwa instrumentalist wake, just be sure. Unaweza kutajwa anytime, anytime. Na tumaume barikiwa mwanati mkubwa. Na asante kwa mchango wako mwanati mkubwa, hata kwa ajili ya gumzo gumzo mchana wa leo. Asante sana, umenifaa tena sana kuweza kuelewa kungamua mawili matatu ambao Mwenyezi Mungu anatunenea mchana wa leo katika tafakari. Yes, by the way, tuko live kwenye Facebook. Unaweza kutembelea ukurasa wetu kwenye Facebook mwanati mkubwa, itakuwa poa tena sana. Na ukipata ujumbe pia unaweza pia kushare, ili pia watu kadhaa wakaweza kupokea ufalme wa mbinguni, wakaweza kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea mchana wa leo. Leo ikiwa ni tarehe 6 Januari mwaka 2020. Mwanati mkubwa, kuna uwezekano mkubwa kwamba umeamua mwaka huu unanunua shamba. Yes. Kuna uwezekano mkubwa umeamua kwamba mwaka huu unaanza kujenga. Nikienda nyumbani na natambua kwamba kama mwaka jana watu walikuwa wanalia COVID-19, lakini mwanati mkubwa, mwaka jana Kangundo Road watu walikuwa wanajenga. Squeezy kuna traffic ile barabara mwanati mkubwa, design moja sijawahi kuona. Na bila shaka nimeona around kule nyumbani mwanati mkubwa, nyumba nyingi sana zimeanza kujengwa mwaka jana. Nyumba nyingi zimeanza kujengwa mwaka uliopita 2020. Tunalia pesa sana, lakini nimeona watu wengi wakihangaikia mambo na kujenga. Pengine COVID-19 ilichanua watu kwamba tusitegemee sana rentals, tujipange na mapema. Pengine ilichangia pakubwa, lakini nimeona watu wamejenga. Watu wanazidi kujenga. Na leo hata kuna wawili watatu hivi najua wamefika site pale, wanataka kufence, wanajipanga kuanza kujenga. Kwa hivyo naamini kwamba mwaka huu kama si kununua shamba, pengine ni kujenga. Na sisemi kujenga mjini tu, nadhani hata kujenga mashinani. Umesikia kwamba kuna aibu mtu anapofariki huku mjini anaishi maisha kifahari, lakini nyumbani watu wakienda kuzika wanashangaa. Na venye ni mtu maarufu, unaona hata alikuwa hajajenga, una nyumba yake ya ushago, na inakuwa ni gumzo. You know, gumzo kibao. Hey, na imagine venye na yeye ndio CEO, sijui wa, you know, hiyo story yote inasemwa sana. Kwa hivyo ninaamini kwamba hata wakati huu watu wanapanga pia kujenga mashinani, you know, ili kuepuka aibu, you know, ili kupatia familia zao makazi mazuri, pahala pa kwenda kukaa wanaposafiri nyumbani ama pia wakija staff. Ninaamini kwamba iko katika mpango. Lakini huenda kwako wewe hiyo si priority, lakini pengine umesema mwaka huu lazima upate degree yako. Mwaka huu lazima uanze biashara yako. You know, tuko katika viwango tofauti, na kila mtu ana priority yake tofauti. Pengine umesema mwaka huu naanza mradi wa namna fulani, pengine kufuga kuku, pengine biashara ya matatu, you know? Pengine unataka kuingia kwa sanaa, sijui uko wapi. Pengine unataka sasa kuimplement ideas ambazo umekuwa ukipanga vizuri, umefanya research vizuri. You know, tuko ungali mwaka ungali mbichi sana. Maana yake tarehe 6 Januari kila mtu anajiweka katika position ambayo ataweza kuimplement matamanio yao mwaka huu. Kwamba ifikapo Desemba maajaliwa, kwamba utaangalia nyuma na useme yes, nimeweza kufanya jambo hili, nimeweza kutekeleza jambo hili. Na ni kitu poa. Kitu ambacho kinantia wasiwasi mwanati mkubwa ni kwamba tunaweza kuwa busy, na najua tunaingia katika kipindi cha mfungo ambapo wengi watakuwa wakifunga na kuomba. Tunaingia katika kipindi ambacho mwanati mkubwa wengi wanataka kuombea pia hizo requests zao. You know, Mungu bariki kazi ya mikono yangu, Mungu sijui nini. Na ni sawa, ni poa kutafuta uso wa Bwana kuhusiana na mambo haya, ni poa kuweza kujipanga nita invest namna gani, pesa nita save vipi, you know, hayo mambo yote ni poa tena sana. Wasiwasi wangu naingilia hapa mwanati mkubwa kwamba tutakuwa busy sana na miradi yetu na tusahau mradi wa Mungu.
Hapo ndio kidogo naona kidogo nikiwa na tashwishi na mwanati mkubwa, kwamba tutakuwa busy sana, tunataka kujenga, tunataka kuanza biashara, tunataka sijui kufungua nini, tunataka sijui kutekeleza nini, tunataka, you know, wasiwasi wangu mwanati mkubwa ni kwamba tutakuwa busy, tunataka kuimplement hizi vitu zote na tusahau nyumba ya Bwana. Najaribu kuangalia kitabu cha Hagai mwanati mkubwa. Pale tu Hagai moja. And then tunao muda anaweza kusoma. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shiltieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kasema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, yani ulikuwa na matarajio ya vitu vingi sana mwaka huu tuseme, kumbe vikatokea vichache, ama mwaka uliopita vikatokea vichache. Tena mlivileta nyumbani nikavi peperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Kila mtu anajua kukimbia kwake, ilhali nyumba yangu inaharibika. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kwa nini nimeona jambo hili ni muhimu sana mwanati mkubwa? Ni kuhakikisha kwamba expectations zetu, yale matarajio, yasisitishwe. That they should not be cut short kwa sababu ya sisi kujiangalia nyumba zetu. Na nikisema nyumba simaanishi tu paa, simaanishi tu kuta, namaanisha mwanati mkubwa kila kitu kinachokuhusu, iwe ni ajira yako, biashara yako, you know, kila kitu kinachokuhusu. Tuko busy tunafuatilia mambo hayo na mshawasha mkubwa na nguvu zote na uwezo wote tulionao. Utaona watu wanaamka saa 10, barabara yamejaa magari, saa 12 traffic isha, kwa sababu kila mtu anakimbizana na miradi yake, na tusahau nyumba ya Bwana. Na usinipata kimakosa nikisema nyumba ya Bwana mwanati mkubwa, simaanishi tu kuta fulani, lakini maanisha kila kitu kinachohusu kazi ya Bwana, ikiwemo pia mahala pa kuabudu. Si mahala pa kuabudu pekee, lakini kila kitu, agenda ya Mungu, roho ya Mwenyezi Mungu, wakati huu yuko wapi na anafanya nini? Nyumba ya Bwana ikiwemo pia mahala pa kuabudu. Sometimes tunakuwa wepesi kujijengea nyumba na kujipatia materials za kisawa sawa, mpaka hata zile una import kutoka nje. Wangapi wameenda China kuimport products kama hizi, materials kama hizi? Unaenda an extra mile kufanikisha nyumba yako kuwa nyumba ya hali ya juu. Factor wageni wakiingia unambia, hii ni bedroom, hii ni master, hii ni jikoni, nilimport your material from China. Ukiona zile zilitoka wapi? Zilitoka Marekani. Ukiona zile, you know, you are proud of your home, how beautiful it is. Unajivunia kwamba umejenga nyumba nzuri.
lakini huja kuwa makini kujua nyumba ya Bwana inaendelea namna gani. Na nimekuambia tu ndio si mahala tu pa kuabudu, lakini pia unaweza kujumuisha pia mahala pa kuabudu. Kanisani mko namna gani? Na napenda kanisa kwa sababu ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mwenyezi Mungu. Na tukiongea nyumba ya Mwenyezi Mungu, huwezi kujitenga na hekalu ama pale pahali pa kuabudu, jumba la kuabudu, na watu ambao wako pale. Niseme tu nyumba, ukafikiria tu dirisha, ukafikiria pengine paa, ukafikiria tiles, ukafikiria tu madhabahu. Ni muhimu kufikiria hiyo yote, lakini fikiria pia hiyo fellowship. Manake hiyo fellowship pia ni kanisa. Katika hiyo fellowship mwanati mkubwa kuna mayatima. Katika hiyo fellowship mwanati mkubwa kuna wajane. Kuna watu ambao hawajaingia katika hiyo nyumba ambao wanapaswa kuwa invited kwa hiyo fellowship. Kuna watu ambao pengine wana misukosuko ya kimaisha, wako pale kanisani, wengine wako kule nje, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuwahudumia wote na anataka kututumia sisi kama njia ya kuweza kuwafikia. Tumeambiwa true religion ni kwa wale wanaojali wajane, wanaojali mayatima, na wanaotafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Now that is true religion. Sasa weka hiyo pia katika nyumba ya Bwana. Tunashughulikia vipi nyumba yake Mwenyezi Mungu? Kuna wachungaji wako pale, hawafanyi kazi nyingine. Kazi wanaojua kufanya na wanaweza kufanya ni kila siku kuwa tayari kukuhudumia kiroho, kuwa tayari kukuhubiria, kuwa tayari kutembea pamoja nawe, kuwa tayari kukusindikiza katika ndoa, kuwa tayari pia kuomboleza pamoja nawe, kuwa tayari kusuluhisha matatizo kama ya ndoa, kukupa ushauri. Na unapata watu wengine hawezi kuchukulia jambo hilo kuwa la uzito, kwamba lazima pia mimi nichangie. Napofuata interest zangu, lazima ni pia nisisahau interest zake Mwenyezi Mungu ni zipi. Oh Baba, nifanyie hii. Mwenyezi Mungu niwezeshe kufanya hili. Lakini it's all about you. Yani umuangalie yeye naye mwenyewe yuasema nini mwanati mkubwa. Yeye mwenyewe yuatakaje. Katika Mathayo 6 pale 19 tunaambiwa msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuiharibu wala wezi hawaingii wakaiba, maana pale ilipo zina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Hawa wish mwanati mkubwa mwaka huu utasema this year ni mwaka wa kujenga nyumba ya Bwana. Yani kila kitu kinachohusu, kila kitu kinachohusu kazi ya Mungu, kila kitu kinachohusu nyumba ya Bwana, hutajivuta, hutajaribu ku nisaidie nisisaidie, nitoe nisitoe, kwamba itakuwa ni furaha yako kuchangia katika nyumba ya Bwana, itakuwa ni furaha yako kujenga nyumba ya Bwana, itakuwa ni furaha yako kushiriki katika nyumba ya Bwana, itakuwa ni furaha yako kutoa huduma katika nyumba ya Bwana. Yani utafurahia ukiona kazi ya Mungu inasonga mbele na inaenda mbele. It's my prayer for you mwana timu kubwa kwamba utajituma. So it's my prayer for you mwanati mkubwa, utajituma kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele na nyumba ya Mungu inasimama, ufalme wake unasimama. Katika Mathayo 6:33 naambiwa lakini utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya yote jameni mtaongezewa. Unaona hizo issues, tunataka kujenga nyumba ushago, kujenga nyumba mjini, kuanza mradi huu, ikiwa tunafanya yote, lakini kile mradi mkubwa kabisa ukiwa ni kujenga nyumba ya Bwana, mradi mkubwa zaidi ukiwa ni ufalme wa mbinguni, basi ama mambo mengine yote Mwenyezi Mungu anaenda kushughulikia. So sisemi usijenge kwako, lakini kwanza jenga nyumba ya Bwana. Sisemi usifuatilie mradi wako, lakini fuatilia mradi wa Bwana. Okay? Sisemi usijenge ufalme wako, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mathayo 6:33 Bwana asema
Ewe mja wangu tafute ufalme.